Mimi naitwa Major General D. Kolum. Mimi ni kamanda wa division ya Milima, Mountain Division ya UPDF, ambaye pia tunaandalia Operation Shujaa iliyoko kule Eastern Congo. Na Operation Shujaa inashika regions mbili, moja yapo ikiwe Ituri, ya pili ikiwe North Kivu. Katika North Kivu, jeshi la UPDF pamoja na jeshi la FRDC ambao tunafanya joint operation, tunatekeleza operation kwenye eneo za Kalembo, Beni, Mwalika Valley, Njelube na sehemu zingine katika hadi Kasindi. Hiyo ni North Kivu. Sehemu ya pili ambao jeshi la UPDF pamoja na FRDC sehemu tunayoandaliza operation, tuko sehemu za Boga, Burasi, Chabi, sehemu za Tokomeka ambao ni eneo ya region ya Ituri. So unakuta kwamba pamoja na jeshi la FRDC, jeshi la Congo, tunahakikisha kwamba au wahasi wanaikuja kuteketeza vijiji, wanaikuja kusumbua wananchi, tunahakikisha kwamba masumbuo au kusumbukana huko kwa wananchi kunasimamishwa. Toka mwaka uliopita mwezi ya 10 hadi sasa hivi, kuna amani kidogo ambayo imerudi. Nikiseme kidogo, sio sema kidogo sana, kwani watu wengi wameshaanza kurudi vijijini sehemu walitokea. Mashule mengi yamefunguliwa. Barabara zote zimekuwa na ulinzi. Magari zilizokuwa zinachomwa, pikipiki zilizokuwa zinachomwa vijiji sehemu watu walikuwa wanauawa, imepunguka kabisa na haipo sasa hivi. Unakuta na watu ambao walihama nchi mwao wakaenda kule Uganda marifijis, jana nimeambiwa kwamba wengi wanarudi. Wanarudi sehemu za Boga, Chabi, wengine wanaenda hadi Kainama, Irengeti, wako wanarudi kule makwao sehemu walitokea baada ya ADF kuwafamia. Sisi kama UPDF ni kazi yetu kuhakikisha au wajambazi tunawatafuta kule porini msituni na kuhakikisha tunampa usalama katika mabarabara zote zinazotambuza, zinazotembeza wananchi. Ni kuhakikisha usalama kwa wananchi ambao wanakwenda wanarudi kule vijijini katika vilimo vyao. Ndio kazi ambayo tunafanya pamoja na FRDC. Of course sio rahisi kupata jeshi ambayo inaweza nikaendeleza kumpa security au usalama kila sehemu. Et sur ces, les opérations se poursuivent normalement entre les forces de la République démocratique du Congo et les forces de défense de l'Ouganda. Na operation joint operation inaendelea kama kawaida kati ya jeshi la FRDC na la UPDF kutoka Uganda. Jeshi haiwezi kachukuliwa kila eneo kufanya usalama. Lakini huwa tu tukiona sehemu fulani imekuwa sawa na tunafikiri kuna amani, basi tunashika kidogo, tunahamisha pale, tunafanya readjustment, reorganization kuhakikisha wanajeshi wanaenea kila sehemu ambao tunategemea kwamba iwepo amani. Na mara nyingi marais wawili, namna niliwaambia mwanzoni hapo mbele, wanakubalia kwamba tukishikane, tukiungane pamoja na FRDC lazima amani tarudi. Na nilitaka nishukuru wananchi hapa Congo, Eastern Congo, wananchi wa Ituri na wananchi wa North Kivu kuwa pamoja na sisi, kutupa habari, kutuelekeza sehemu ambayo tunategemea hao wajambazi wako na kutuletea kazi yetu iwe rahisi. Nataka pia kupiga shukrani kwa wao wanajeshi wa Kongo FRDC. Wamehakikisha, wametuonyesha kwamba kazi nzuri wanayofanya tunafanya pamoja nao, wanatusaidia. Yale madogo ambayo tuliko nayo tunajaribu kushare pamoja nao, na wao wenyewe kila kitu wanayo wanafanya na sisi. Na kwa hivyo shukrani sana hasa kwa wakubwa wawili, marais wawili wa nchi mbili hizi ambao wanahakikisha ili kitendo ifanyike. ADF ilikuwa shida sana kule kwetu Uganda na shida sana hapa Kongo. Sasa hivi niko hapa Boga, tunaona kwamba hali tafadhali kidogo imekuwa sawa na tunategemea mbeleni tutapata amani kwa ukamilifu. Na hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi.
tenu une réunion de révision des opérations conjointes FARDC-IPDF à Beni pour 48 heures. Et nous venons de signer les documents concernant cette réunion en préparation de la réunion des chefs d'état-major généraux qui se tiendra ici à Beni. Tulikuwa na kikao hapa kwa kuweza kuchunguza mambo ya operesheni, vile vile kuandaa kikao kitakaofuata kuhusu evaluation hapa mjini Beni. Et sur ce, les opérations se poursuivent normalement entre les forces de la République démocratique du Congo et les forces de défense de l'Ouganda. Na operation joint operation inaendelea kama kawaida kati ya jeshi la FRDC na la UPDF kutoka Uganda. Nous pensons que malgré les difficultés que nous connaissons sur terrain, les résultats sont probants, quel que soit à Ituri ou ici dans le Nord Kivu. Hata angalau kunakuwa na matatizo fulani kwenye area ya operation, ila mafanikio yameonekana na ikiwa upande wa Ituri hata upande wa Nord Kivu. Et nous continuerons à traquer les ADF jusque dans leur dernier retranchement. Merci. Na tutaendelea kumsaka.